Nakuwa na shauri aina ya wokovu sahihi, ikiwa na mimi mwenyewe tayari nimeshaanza kupiga hatua ya kuendea wokovu halisi kwa nguvu kubwa, kwa jitihada kubwa. Kwa hiyo ninatamani pia na mwingine ajaribu kuendea wokovu halisi. Wakorintho wa pili 5:17 maandiko yanasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nitarudia, Wakorintho wa pili 5:17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nimesoma kitabu hichi ili nijaribu kushauri ndugu zangu wanasema wameokoka. Tunaona Jumapili wanaenda kanisani, wanabeba Biblia, lakini ukichunguza sana maisha yao, njia zao, bado njia zao ni za dunia. Ukiangalia kunyoa kwao na nyoa swidenge, ukiangalia simu zao, ukizichunguza vizuri, wanapoviangalia ni vigumu sana. Wengine message chafu wanazo, wanachati tu na mabinti kaza kaza. Wengine wanapatikana kwenye mipira na sehemu kaza kaza, dunia zionazo ni burudani. Sikia mtu wa Mungu, mtu wa aina hiyo, mimi nikushauri tu, kama bado namna za dunia zinanoga, kama bado vitu vya dunia vinanoga, manake kuingia ndani ya Kristo Yesu ni umekuwa kiumbe kipya. Zile namna ulizokuwa naishi kale, ule uolela uliokuwa nao kale ulikuwa unanyoa denge, kale ulikuwa unatongoza mabinti, kale ulikuwa unazini, kale ulikuwa unaangalia picha chafu na namna kaza wa kaza. Kuingia ndani ya Kristo Yesu, hizo namna utakiwa kuonekana nazo. Wewe unatakiwa kuwa kioo kwenye jamii, kioo kwenye dunia. Dunia inabidi iangalie kwako, ijifunze kwako namna wacha Mungu wanavyotakiwa kuishi, namna wacha Mungu wanavyotakiwa kutenda, namna wacha Mungu wanavyotakiwa kuwaza, kufanya. Dunia inatakiwa iangalie, ijifunze. Ila sasa tuna rundo la waitao wa Kristo, tuna rundo la waitao wameokoka. Tunaona wana namna nyingi ngumu, wana namna nyingi za uolela. Bado dunia ni tamu, bado maisha yale waliokuwa nayo nyuma bado ni wanaishi mle mle. Yani uolela ni mwingi sana, uolela ni mwingi. Sikia ndugu yangu, kuokoka sio huko. Kuokoka kwa aina hiyo ni kuokoka fulani kwa kujionyesha. Ila kimsingi unakuwa kuokoka kabisa kabisa bado hujaokoka, bado hujaokoka. Kwa hiyo mimi nikuombe, mtu yote ambaye una wokovu wa kuungaunga, una wokovu ushaeleweka, wokovu wa kuenenda sawa na dunia. Eti mlokole anapatikana kwenye mipira, eti burudani. Burudani wapi ndugu yangu? Biblia sisi ndio kioo chetu. Kwenye Biblia huko hakuna baba zetu waliokuwa wamepatikana kwenye aina kama hiyo, wenye uolela kama huo wapo. Binaweza kusema zamani labda haikuwepo mipira. Sikia ndugu, hakuna jipya chini ya jua, hakuna jipya chini ya jua. Alipo jipya chini ya jua alisema Sulemani. Kwa hiyo mimi nikusi, anza kuishi maisha ya wokovu. Anza kuishi maisha ambayo watu wakikutazama sema kweli huyu ameokoka, kweli huyu ni mtu wa Mungu. Lakini kuendelea kuwa na uolela mwingi, hata watu watajua kweli wokovu bana, wokovu ni kwa hivi. Watu watakudharau sana wokovu wako. Kwa hiyo mimi nikusaidie, geuka, ishi wokovu halisia, usiishi wokovu wa kujionyesha. Watu kuone tu unaenda Jumapili kanisani unabeba Biblia, hapana. Wokovu wako dhahiri ndani ya moyo.